Bunny Talk Show. Bunny Talk Show. Bunny Talk Show. Bunny Talk Show. Unajua mambo ukija kwenye nchi za watu hizi, mambo kunakuwa ya juu. Kuzoea chakula, kuzoea kawaida za watu, lugha, wengine tutakuja tujue kuongea Kiingereza, tunajifunzia hapa. Bunny Talk Show. Hii sanamu hii hapa ni ya Eric Johnson. Eric Johnson alikuwa ni mayor wa Dallas. Tumeenda kwenye tour bana, yule babu simuelewi. Basi mimi nipo tu nacheka. Unajua mambo sijazoea ni mambo ya matua na nini. Na sisi hivyo mara kwanza. Noma. Siwezi kuisema kile watu wanaangalia watu wengi, lakini tukiwa pekee tutakwambia. Vitu vingi zinatufanya.